Today, Leo, we are going to be looking at engaging biblical wisdom for all round breakthroughs. Kutumia hekima kibiblia kwa ajili ya kupata mipenyo pande zote ndio kichwa chetu cha somo. Part 2A. Sehemu ya pili A. And we are going to emphasize. Na msisitizo utakuwa. Covenant is a covenant day of business breakthrough. Ni siku yetu ya kiagano ya mipenyo kibiashara. Covenant day of business and career breakthrough. Siku yetu ya mipenyo ya kibiashara na taaluma. I am 100% sure that there is somebody here today. Nina uhakika kabisa kwamba kuna mtu hapa leo. That very shortly. Kwamba muda si mrefu. You will be 1,000,000 times bigger than what utakuwa you are now. Utakuwa mara milioni kubwa kuliko ulivyo sasa. If you are that person, let your amen kama be the loudest. Kama ni wewe, paza amina kubwa. Let's remember that we serve a God. Tukumbuke kwamba tunamtumikia Mungu. Who created the heavens and the earth. Aliyeumba mbingu na dunia. The foundation of wisdom. Na kwa misingi ya hekima. Proverbs chapter 3 verse 19. Mithali 3:19. The whole earth was founded on the wisdom of God. Dunia yote ilikuwa na msingi katika hekima ya Mungu. Also in Colossians 2:3. Wakolosai 3:2. In him are hid all the treasures of wisdom. Ndani yake yeye zimefichwa hazina zote za hekima. The earth was founded on wisdom. Ardhi au dunia iliumbwa kwa hekima. The whole earth. Dunia yote. And you know the foundation determines the building. Unajua msingi ndio unaoamua uzuri wa jengo. So we can't achieve anything major as believers. Hatuwezi kufikisha au kufanikisha chochote kikubwa kama waamini. Except understand the place of wisdom. Paka tuelewe nafasi ya hekima. The greatest man that lived in the Old Testament, Solomon. Mtu mkuu aliyeishi katika agano la kale, Sulemani. Cried for this mystery of wisdom. Alililia isili ya hekima. And he emerged the greatest. Na aliibuka kuwa mkuu. I'm speaking into the life of someone here today. Ninasema katika maisha ya mtu fulani hapa leo. The wisdom of God will begin to work in your life. Hekima ya Mungu itaanza kufanya kazi maishani mwako. Somebody say a louder amen. Paza amen. The wisdom of God is not about words, it's about works. Hekima ya Mungu sio tu maneno bali ni matendo. It's about proofs. Ni uthibitisho. It's about evidence. Ni ushahidi. That's why Christianity without evidence is fake. Ukristo pasipo ushahidi ni batili au fake. Christianity without proofs is fake. Ukristo pasipo uthibitisho ni fake. When a man says he's a Christian and he doesn't have anything to show. Mtu anaposema ni Mkristo na hana cha kuonyesha. The first year. Mwaka wa kwanza. Second year. Wa pili. Third year. Wa tatu. The only evidence that he's a Christian is that he's saying it. Ushahidi pekee kwamba yeye ni Mkristo anasema. He said, "When has this man this wisdom and these mighty works?" Amepata wapi mtu huyu hekima namna hii na matendo yake? Matthew 13:54. Matendo 13:54. That is why Christianity is not only in word, it is in demonstration. Ukristo sio tu katika maneno bali ni kielelezo. One of the things that drew me to Papa is demonstration. Moja ya vitu vilivyonivuta kwa askofu ni vile. I don't believe in Christianity of only speaking. I believe in demonstration. Siamini kwenye Ukristo maneno tu, naamini katika vielelezo au uthibitisho. So, wisdom is knowing the how. Hekima ni kujua jinsi gani. Is knowing how to do something God's way. Ni kujua namna ya kufanya kitu kwa namna ya Mungu. Tell your neighbor, wisdom is knowing how to do something God's way. Mwambie jirani yako, hekima ni kujua namna ya kufanya kitu katika namna ya Mungu. Tell your neighbor, say neighbor. Mwambie jirani. The wisdom of God. Hekima ya Mungu. Is knowing how to do things. Ni kujua namna kufanya vitu. God's way. Katika namna ya Mungu. Now you have been trying to do things your way. That's why it's not working. Ukijaribu kufanya mambo kwa namna yako ndio maana hayaendi. It is time to switch to another realm. Sasa ni wakati wa kwenda viwango vingine. And the moment you switch to the realm of God. Na mara ukiingia viwango vya Mungu. No matter the challenge. Haijalishi changamoto. It will give up. Itakata tamaa tu. I see every challenge that you are facing right now. Ninaona kila changamoto unayopitia sasa. Giving up in your favor in the mighty name of Jesus Christ. Itakata tamaa kwa ajili yako katika jina. No matter the crisis as you are sitting there might be one or two crises that you are facing. Hivi ungali umeketi unaweza kawa unapitia mapito kadha wa kadha. In your finance. Kifedha. In your health. Katika afya. In your business. Biashara. Your career. Taaluma. In your family. Kifamilia. It will take the wisdom of God, sir. Itahitajika hekima ya Mungu. And that wisdom of God is available to those who are actually saved. Na hekima hiyo inapatikana kwa wale waliookoka tu. What does it take? Nini kinahitajika? To experience breakthrough in our business. Kuona mipenyo katika biashara zetu. Today is a covenant day of business breakthrough. Leo ni siku yetu ya kiagano mipenyo kibiashara. I like to establish it very quickly. Nataka nithibitishe hili kwa haraka. That our God is a business God. Kwamba Mungu wetu ni mfanyabiashara. God doesn't believe in waste. Mungu haamini katika ufujaji. God from Genesis to Revelation you see that he's a business God. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni mfanyabiashara. He does business every day. Anafanya biashara kila siku. If you don't understand that God is a business God, there are several things in your life that
you will not be able to come to terms with. Kama huelewi kama Mungu ni mfanyabiashara, kuna mambo katika maisha yako hutaweza kuyajaribu. For example, everything that happened in the life of Joseph was business. Kwa mfano kila kilichotokea katika maisha ya Yusufu ilikuwa ni biashara. Joseph's own profit was to become prime minister. Faida ya kununuliwa kwa Yusufu ilipata atakiwa awe waziri mkuu. But God's own profit was to see that humanity will be delivered from famine. Lakini faida ya Mungu ilikuwa ni kwamba mwanadamu aokolewe na ile njaa. Joseph understood that God is a business God. Yusufu alielewa kwamba Mungu ni mfanyabiashara. And you see, Joseph was a very smart guy. Na Yusufu alikuwa mjanja mwenye akili. He knew how to do business very well. Alijua namna kufanya biashara vizuri. After the interpretation of the dream to Pharaoh. Baada kuitafsiri ile ndoto kwa Farao. He told Pharaoh. Akamwambia Farao. You will need somebody. Utamhitaji mtu that will be able to tell how to preserve food. Atakayejua namna kuhifadhi chakula. At that point he was already giving his CV to Pharaoh. Wakati huo alikuwa anampa tayari signal Farao. And Pharaoh said, there's no other person. Farao akamwambia kuna mtu mwingine. If you can tell and interpret this kind of dream. Kama unaweza kuitafsiri ndoto ya namna hiyo. You are the best person for the job. Wewe ndio unayefaa kwa ajili ya hiyo kazi. So Joseph was a business guy. Kwa hiyo Yusufu alikuwa mfanya biashara. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. The grace to carry a business mindset. Neema ya kubeba mtazamo wa kibiashara. Receive it now in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. On that thing I want to establish. Kingine ninachotaka kuambia. The Bible says in Isaiah 51. Isaiah 51. From verse 1. Look unto Abraham and to Sarah. Mwangalie Abraham na Sarah. I blessed him. The Lord shall comfort Zion, shall comfort all our waste places, shall make our wilderness like Eden, desert like the garden of the Lord. Joy and gladness shall be found in her, thanksgiving and the voice of melody. The point there is, look unto Abraham. Akasema mwangalieni amtazame Abraham. Tell your neighbor, look unto Abraham. Mwambie jirani yako mwangalie Ibrahim. Genesis chapter 13 verse 1 and 2. Mwanzo 13 1 2. Abraham was very rich Abraham in cattle, in gold, mifugo, and in silver. Dhahabu na fedha. He was very rich in what? Alikuwa tajiri katika nini? Number 1. Moja, cattle, mifugo. Number 2. Mbili, fedha. Number 3. Tatu, dhahabu. Silver. Three businesses. Biashara tatu. Abraham had at least three businesses. Abraham alikuwa angalau na biashara tatu. Let me tell you the truth. Salary is a trap. Tell your neighbor. Ngoja nikwambie, mwambie jirani yako, mshahara ni mtego. Tell your neighbor, salary is a trap. Mwambie jirani yako, mshahara ni mtego. They have trained, see, when you see people go to school, unapoona watu wanaenda shule, they train them for salary. Wanawafundisha kwa ajili ya mishahara tu. Salary is a trap. Mshahara ni mtego. That's why people who understand this principle, ndio maana wanaoelewa kanuni hii, they are living outside their salary. Wanaishi hawategemei mshahara. So all of this investment, the highest investment katika is the investment in man. Katika kuwekeza kote, kuwekeza kuliko na busara zaidi ni kuwekeza katika mwanadamu. The crown of creation, kilele cha uumbaji, is man, ni mwanadamu. That's why you see, for you to experience business breakthrough, you must be involved in kingdom service. Ili uweze kuona mipenyo kibiashara lazima ujihusishe katika Genesis chapter 1. Shughuli za kusongesha mbele. Genesis 1. Mwanzo 1. From verse 26 to 31. 26 mpaka 31. We see the way God used man. Man was his crowning creation. Utaona jinsi Mungu alivyomtumia mwanadamu ilikuwa ndio kilele cha uumbaji wake. The crown of his creation is man. Kilele cha uumbaji wa Mungu ni mwanadamu. So when you invest in man, unapowekeza katika mwanadamu, you can't go poor. Huwezi kuwa maskini. So if you want to experience business breakthrough, unataka kuona mipenyo kibiashara, you want to experience career breakthrough, unataka kuona mipenyo kitaaluma, first thing you must do, cha kwanza, is to invest into man. Uwekeza kwa mwanadamu. True kingdom stewardship. Kupitia utumishi wa ufalme. You shall serve. Utamtumikia. He shall bless. Yeye atabariki. Exodus 23:25. Kutoka 23:25. You shall serve. Utamtumikia. He shall bless. Yeye atabariki. He shall take away sickness from the midst of you. Ataondoa magonjwa katikati yako. Now we are in another season. Sasa uko katika majira mengine. Of bringing at least 4 souls to Christ. Ya kuleta angalau nafsi 4 kwa Kristo. 4. How many someone say 4? Ngapi? Sema 4. 4 each. For 5 weeks. Kila mmoja wetu alete nafsi 4 katika majuma 5 weeks is not a long time. Majuma matano sio mengi. I mean 5 weeks is a long time, sorry. Ina ni majuma mengi. 5 weeks is a long time. Majuma matano yanatosha. To bring at least 4 souls. Kuleta angalau nafsi 4 tu. Human investment is the highest level of investment. Kuwekeza kwa mwanadamu ndio kuwekeza kuliko kukubwa. The highest level of investment is human investment. Kuwekeza kikubwa katika dunia ni kuwekeza kwa mwanadamu. You can be trading gold. Unaweza kaa unauza dhahabu. You can be trading everything I just mentioned. Unaweza kauza vyote nilivyokuambia sasa. I just told you how much is spent averagely on food in Dar es Salaam every month. Kwa wastani tu kinachotumika kwa Dar es Salaam yote kwa chakula. You can imagine.
Hebu fikiria. What God is going to give to you when you are involved in human investment. Kile Mungu atakachokulipa unapojitoa katika kuwekeza kwa mwanadamu. It's time to talk to someone about Jesus. Ni wakati wa kusema na mtu kuhusiana na Yesu. Because kingdom stewardship is powered. Utumishi wa ufalme unavikwa uweza. Tell your neighbor, kingdom stewardship is powered. Mwambie jirani yako kuviku tumika kifalme kuna kuvika uweza. In prayers. Katika maombi. In fasting. Katika kufunga. In compelling them to come. Katika kuwashurutisha waje. As we seek God's kingdom first and his righteousness. Unapotafuta falme yake kwanza na haki yake. You see God manifesting his power. Utamuona Mungu anadhihirisha nguvu yake maisha yako. Matthew 6:33. Mathayo 6:33. So you want to experience business and career. Unataka kuona mipenyo kibiashara na kitaaluma? You must go about the business of the Almighty God. Iende biashara ya Mungu Mwenyezi. The owner of all businesses. Yeye mwenye biashara zote. And then when you are not investing in that area, no matter what you are doing. Ukiwekeza kwenye eneo hilo hata ungefanya nini kingine. He will bless it. Atabariki. I'm talking to somebody right now. Nasema na mtu. He will bless it. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo. Somebody here will be enlisted. Kuna mtu hapa ataingizwa. And I see your life never remaining the same again. Na wewe maisha yako hayatabaki kama yale. Somebody say they believe in amen. Paza amen. You know, for you to see business and career breakthrough, ili uone mipenyo kibiashara kitaaluma, be committed to spiritual growth and development. Jitoe katika kujikuza kiroho. Romans 8:6. Warumi 8:6. To be carnally minded is death. Kuwa na nia ya mwili ni mauti. To be spiritually minded is life kuwa and peace. Kuwa na nia ya roho ni mali uzima. Be committed to spiritual development. Jitoe kujikuza kiroho. Tell your neighbor. Mwambie jirani. Be committed. Jitoe to spiritual development. Kukua kiroho. Be committed. Jitoe to your tithing. Weka bidii katika kutoa fungu la 10. Be committed to your offering. Jitoe kwa ajili ya sadaka zako. Be committed to prayer. Jitoe katika maombi. Be committed to the study of God's word. Jitoe katika kusoma neno la Mungu. Without spirituality, pasipo ukiro, and doing kingdom business, na kufanya biashara ya ufalme, you can't experience business and career breakthrough. Huwezi kupata mipenyo kibiashara la kitaaluma. Let's add one more because of time. Tuongeze moja kwa sababu ya muda. You must be strategic. Lazima uwe mwenye mikakati au mbinu. Number 3, you must be what? Strategic. Tatu, lazima uwe na mikakati au mbinu. In being strategic, katika kuwa na mikakati, you must do what they call visibility studies. Fanya kile kitu kinachosema kusoma mazingira. You must study this environment. Lazima uyasome mazingira. I just gave you some things now. Nimekupa vitu sasa. You must know what people in that place like and don't like. You are how watu kwenye hilo eneo wanapenda nini na nini hawataki. You must do your projections. Fanya makadirio yako. You must be ready to start small. Uwe tayari kuanza kidogo. Am I talking to somebody right now? Nasema na mtu fulani sasa. You must be ready to walk by faith. Uwe tayari kutembea kwa imani. Before God gives divine ideas to people. Kabla Mungu hajakupa wazo la kiungu. Before God assists people. Kabla Mungu hajawasaidia watu. Even you will not waste your resources. Hata wewe hautafuja rasilimali zako. God will only assist those who are on his side. Mungu atawasaidia wale walio upande wake tu. All eyes closed. Tufunge macho. Sasa. Pray with me. Omba pamoja nami. Wherever you are seated. Wewe unayetaka kuokoka na wewe uliokuwa umeokoka ukarudi. Put your right hand to your chest. Weka mkono wako wa kulia kifuani. And say after me, Lord Jesus. Rudia maneno haya sema Bwana Yesu. This morning I've heard your word. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako. I receive your mercy. Napokea rehema zako. I receive your forgiveness. Napokea msaada msamaha wako. I refuse to go alone. Ninakataa kwenda peke yangu. Lord, I need your assistance, oh God. Baba, nahitaji msaada wako. My life has been like this, but from now I ask for assistance. Maisha yangu yamekuwa hivi lakini leo nahitaji msaada wako. Believe in your death and resurrection. Ninaamini katika kufa kwako na kufufuka. Believe in your cleansing power. Ninaamini katika nguvu yako ya utakaso ya damu ya Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Because I know today is a new day. Kwa sababu najua leo ni siku mpya kwangu Kristo. Your liberty is finally established. Hatimaye uhuru wako umethibitika. This week is your week, oh. Wiki ni wiki yako. As you go from here now. Utakapotoka kwenda hapo utakapata. Almighty God shall surprise you. Mungu Mwenyezi atakushangaza. Almighty God shall defend you. Mungu Mwenyezi atakutetea. Almighty God shall preserve you. Mungu Mwenyezi atakuhifadhi. The grace of God shall work for you. Neema ya Mungu itatenda kazi kwako. The wisdom of God shall work for you. Hekima ya Mungu itatenda kazi kwako. The power of God shall work for you. Nguvu ya Mungu itatenda kazi kwako. The wisdom of God shall work for you. Hekima ya Mungu itatenda kazi kwako. Every family crisis I speak the peace of God in the name of Jesus. Natamka amani katika jina la Yesu. I speak the grace of God in the mighty name of Jesus. Natamka amani ya Mungu sasa. As you go from here you are coming back with your testimonies. Unarudi ukiwa na shuhuda. If you are that person, let your amen be the loudest. Ndiye paza
amina kubwa. The irreversible blessing of the Almighty God. Baraka zisizoweza kubatilishwa za Mungu Mwenyezi. Comes afresh upon you. Zinakuja kwa upya juu yako. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Lift up those hands, appreciate him, thank him. Give him glory and praise, celebrate him. Thank you, Father God. Mshukuru. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. We have prayed. Tumeomba. Surely. Hakika. God's goodness and mercy shall follow us. Siku zote za maisha yetu. Forever. Amen. Welcome to 2021, your year of supernatural turnaround. And expect turnaround to become your new identity from henceforth. Tell at least two people congratulations. Congratulations.